Je, wajua kuwa yaani watu wa rika moja wakikaa sehemu lazima watakuwa wanazungumza, inawezekana ni mapenzi, wanazungumzia yaani wanamzungumza tu mdada fulani hivi wa huu mtaa, si mimi nimepita naye, si mimi pale nimepiga huyu hivi vile vile, alafu pale pale unaweza kutoka na bodaboda, kundi la bodaboda jirani, nao wataongea sio mke wa mtu fulani hivi vile vile. Ukiangalia kwenye mzunguko ambao watu wanalingana rika au level ya uchumi, hawana kitu cha maana ambacho wanaweza kukizungumza. Angalau wale ambao ni mchanganyiko kwa hawa kawaida, hamna kitu cha maana hata kidogo ambacho wanaweza kukifanya na kikawa ndili baadaye. Ila wanaolingana rika, zile soga tu ambazo hazina hata msingi wowote, mkiwa fulani hivi nani hivi, jamaa siku hizi hivi, mara madili yoyote